Unajua, kwa hivi sasa kitu ambacho kinatokea huko Mashariki ya Kati ni dramatic scene. Yani tunaweza tukasema kwamba ni maigizo ya hali ya juu, kwa sababu vita vilitangazwa kwamba vimesitishwa kwa muda wa wiki mbili, na Marekani ilieleza kwamba imepokea mpango wa usitishaji wa vita wa Iran, ambao mpango huo una vipengele 10 ambavyo Iran aliweza kuvitoa. Sasa moja kati ya kipengele ambacho kiliainishwa katika pointi hizo 10 za Iran ni kwamba Lebanoni isiguswe, lakini baadaye waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akakanusha vikali kwa kusema kwamba usitishwaji wa mapigano kati ya Irani, Israel na Marekani hauhusishi kabisa Lebanon. Yani Lebanon itengwe na iwekwe mbali, kwamba Israel itaendeleza mashambulizi yake. Sasa mchana Israel ilifanya mashambulizi makubwa sana Lebanon na kusababisha mauaji kwa kiasi kikubwa, lakini majeruhi na miundombinu kuweza kuharibiwa. Sasa kitu ambacho kimetokea kwa hivi sasa ni kwamba Irani imetishia kujiondoa katika usitishwaji wa mapigano, kwamba Israel inakiuka ule mpango wa ceasefire kwa sababu ya kuishambulia Lebanon. Sasa Irani imetishia vikali na imesema kwamba inaandaa mashambulizi moja kwa moja kuelekea nchini Israel wakati wowote kuanzia sasa. Hiki kitu kinaweza kikavuruga moja kwa moja hali ambayo ilitarajiwa kwamba itadumu kwa muda mrefu. Sasa Irani imeweza kutoa ujumbe kwa pande zote zinazohusika kwenye mchakato wa maridhiano kuwa muda wowote kuanzia sasa watajitoa kwenye makubaliano hayo endapo Israel itaendelea kuishambulia Lebanon. Shirika la habari la Tasnim kutoka nchini Iran wameripoti kuwa muda wowote kuanzia sasa mashambulizi kati ya Iran na Israel yataanza upya, kwa sababu kwenye alama 10 za makubaliano Irani aliiweka Lebanon kwamba isiweze kuguswa hata kidogo, na Israel ameigusa Lebanon. Yani kuna dramatic scene ambazo zinatokea Israel anazifanya ili tu hili sakata la kuweza kusitishwa kwa vita lisifanikiwe na liweze kufeli na vita viweze kuendelea, kwa sababu Israel amelalamika sana kwa nini Marekani iliweza kusitisha vita bila ya kuitaarifu Israel. Yani Trump walifanya maamuzi ambayo Israel haikushirikishwa. Kwa hivyo Israel imelalamika sana kuhusiana na mpango huu, na ndio maana Netanyahu akasema kwamba Lebanoni haiko kwenye makubaliano ya kusitisha vita, kwamba Israel itaendelea kuipiga Lebanon, na bado wamezidi kushambulia. Lakini hata Hezbollah wenyewe walishasema kwamba sisi hatuna mpango kabisa wa kuweza kushambulia Israel na tunasitisha vita, lakini Israel wameendeleza kufanya hivyo. Sasa wanalazimisha Irani kuweza kuingia katika vita upya, yani kuanzisha mashambulizi, na Irani ikianzisha tu mashambulizi kwenda Israel, moja kwa moja Israel itasema kwamba Irani imekiuka makubaliano ya ceasefire, na wao wataanza sasa kushambulia Irani, kitu ambacho kinaweza kupelekea hali ngumu sana ya usitishaji wa mapigano. Jambo lingine ambalo limetokea kupitia taarifa ambayo imeripotiwa na Fox News kutoka nchini Marekani punde tu, kwamba Irani imesitisha mara moja zoezi la meli kupita kwenye mlango wa bahari baada ya Israel kuendelea kuishambulia Lebanon kinyume na makubaliano. Taarifa ni kuwa ni meli 2 pekee zimepita tangu asubuhi baada ya kukamilisha taratibu zote za Iran, ikiwemo malipo, na Irani wamefunga mlango kama hatua za awali za kurudi vitani, ila wakati huu ni dhidi ya Israel mpaka pale atakapoacha kuishambulia Lebanon. Na waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alieleza wazi kwamba kama watakiuka makubaliano, Iran iko tayari kutumia nguvu za kijeshi kwa ajili ya kuweza kujilinda, yani kuweza kulipiza kisasi. Kama watashambuliwa au washirika wake watashambuliwa, basi Iran itachukua juhudi za kuweza kuwalinda moja kwa moja. Yani hizi drama ambazo zinatokea katika Mashariki ya Kati zinaweza zikafelisha kabisa ule mpango, na hata wiki 2 tusishuhudie zikakamilika kwamba vita vimesitishwa. Yani kuna sababu ambazo zinatafutwa hapa ionekane kabisa kwamba labda Irani inakiuka ceasefire na mwisho wa siku warudi tena vitani. Sasa mtazamaji, nimekuletea hapa kwa ufupi, lakini nitakuletea kwa undani zaidi kwa sababu niko nafuatilia kile ambacho kinajiri huko Mashariki ya Kati. Cha msingi tu ni kuweza kuwa karibu na Zone Media wakati wote, kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare.